Najua niko nazo. Najua hapo chini niko nazo mingi sana. Unajua hapo ndio inakanyanga. Hapo ndio wiki yote inaenda. Sasa hapo nasikianga vivi. Kini yako si sharp sana, we? Ile yangu inaweza pita na nyama. Heri kununua kama hii. Iwezi umiza. Inaitwa flask. Ndangana na huu na kazi. Mgu yako. Mimi sijai jisikia nini. Jackie, si utanipaka French for fun. Si lazima ukue na service. Si lazima ikue service. Sijui nakwambia utanipaka tu for fun. Leo nikue mimi ndio napeana services. Imagine sijai fikiria kuchukua hiki tu nijisugue. Nasuguanga na mawe. Unajua mawe itoangi kwa. Kwani? Brush. Mm. Itasugua kweli. Kwa tumia tu mawe. Hapo wewe gani? Sijui kwa nini kuna kuanga na vizi hivyo hapo. Ameenda demo. Ameenda home. Hapa amejaribu. Kwa hivya ingi yangi. Rosie. Iyo nayo tunaitanga. Bafa. Thank you.
zanga, na zanga na recording ya. Lakini si record, na record mji yangu. Wose me kwa walini. Amenda. Oh, amemali washamaliza exam. Thank you.